Wa. Sasa, venye mmetoa Waiguru, Kenya itakuwa aje? Sisi tutakufa. Shauri yenu, mimi niko nyumbani. Lakini sasa naona, wacha ni join siasa. Any advice? Usiweke maneno ya siasa kwa roho, tafadhali. Weka kwa lungs, ndio ukipumua tu after election. Akwenda. Kama hiyo kitu hiko, muulise kabla mchae chai ipisha huko mbele. Kwenda huko. Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini? Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono. Ama nikunywe bia mbili na sausage ngapi? Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing? Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jamii?